بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، اليوم يكون تاريخ 28 mwezi wa Muharram mwaka 1440. Tuendelea na silsila ya durus tashih al-ibadat, ikiwa leo biidhnillahi ta'ala pengine ndio kikao chetu cha mwisho kuizungumzia ibada ya sala katika risala hii ya Sheikh Ahmad حفظه الله تعالى. تلفكية وكان إذا قام من القعدة كبر ثم قام، وكان يرفع يديه مع هذا التكبير أحيانا. Tulimalizia jana kuzungumzia jalsatu al-istiraha baada ya rak'a ya kwanza, akiwa mtu amemaliza sajda ya pili kabla ya kusimama kwenye rak'a ya pili, ni sunna kukaa jalsatu al-istiraha, watakaa kidogo kisha ndio atanyanyuka. ثم وكان إذا قام من القاعدة كبر ثم قام، ورب سماما كتك كده كاو ولت تكبيرا كيشا يسماما الله أكبر أكو يسماما. وكان يرفع يديه مع هذا التكبير أحيانا، نالكو وكت منجين مرا موجا موجا أكين ينوى مكونو ياكي بموجا نهي تكبيرا كتوك كتك ركعيا kwanza kuna rakaa ya pili. Thumma kana yanhadhu mu'tamidan 'ala al-ardh ila ar-rak'ati ath-thaniya, kisha alikuwa akinyanyuka akiwa ategemea juu ya ardhi katika rakaa yake ya pili. Wa kana ya'jinu fi as-salah, na alikuwa akikunja waita kukanda unga, kunja mikono yake katika sala. Ya'tamidu ala yadayhi idha qam, ategemea mikono yake anaposimama. Kwa hiyo kinachonyanyuka mwanzo nini? Ni magoti yake, kisha ndio mikono itafuata, kwa sababu mikono ayatumia katika kumsaidia kusimama. Na hii ni sunna, pendekezo kwa mtu kunyanyuka awe amekunja mikono yake anaponyanyuka. Na watu wakome kufanya istihza na sunna za Mtume SAW. Kuna baadhi ya watu wafanya istihza, na utamsikia sema mtu msikiti wa mangumi, yani msikiti watu wa sunna sio msikiti wa mangumi. Wale watu wa ngumi wale paka kwenye swala pia ngumi ngumi tu, yani wakunja ngumi ndio wananyuke juu wafanya istihza. Jua kuwa ni Mtume SAW ndio alikuwa yafanya hivyo. Kwa hivyo fanya adabu, fanya adabu na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na haya mara nyingi huyataja na kusema kuwa mara nyingi mtu uteleza na ukosea katika sunna kwa sababu hatizami nani aliyezungumza yale maneno, amtizama yule anayenukuu yale maneno. Imana ikiwa sisi tunukuu sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, usitutizame sisi, tizama yule aliyezungumza yale maneno na aliyefanya kile kitendo, nani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nasema hivi kuwa ikiwa kweli wataka kuheshimu sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tasawar ni Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe amesimama akwambia, utaheshimu sana maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu waonaje wewe, tasawar wa mfano
Mtume sallallahu alaihi wasallam asema jambo fulani, kisha wewe usimame umwambia ha, naona msikiti wako, umwambia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama vile waona ni uzito kufanya hivyo, basi pia kujibu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa istihza ni kama hivyo, hakuna tofauti, sababu anayezungumza nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna baadhi ya maneno watu wakiyazungumza, wallahi lau kama watahukumiwa, yani watu hawata, yani hawataangalia kuwa hawa ni wajinga, hawajui wanachokizungumza, waweza kutolewa katika Uislamu kwa yale maneno wanaozungumza. Yani mtu waweza kuzungumza maneno yakamtoa katika Uislamu bila ya kujijua, itampa udhuru kuwa ni mjinga, hajui kila anachokisema uzito wake. Ukamwona mtu amwambia sunna katika sunna za Mtume za sallam, afanya kejeli, haiyatosha kejeli, atakaoudhike wewe ambaye umezungumza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, asifahamu kuwa kinachozungumzwa nini ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiy, enyi mloamini msinyanyue sauti zenu juu ya sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ulama wakasema hayyan wa mayitan, akiwa hai na baada ya kufa haijuzu kwa Muislamu kunyanyua sauti yake juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kufa unapoambiwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaa kimya maadamu imethubutu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, hauna wewe budi isipokuwa ni kufuata. Wa makana li mu'minin ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمره. هنا خياري إسبقوني كم فاتم توم صلى الله عليه وسلم كده لتشوك سيما لكوك أمرشا. قال ثم يفعل في الثانية كما فعل في الأولى ركعة يبيل يتفني كما في الوفاني كتك ركعة يكوانز. ثم كان صلى الله عليه وسلم يجلس للتشهد بعد الفراغ من الركعة الثانية. alikuwa mtume صلى الله عليه وسلم akikaa kwa ajili ya tashahud anapomaliza rak'a ya pili, na hii ni at-tashahud al-awwal, kwa zile swala zenye tashahud mbili alikuwa akikaa hii tashahud. wa siyaghuhu sita, na kuna sigha namna sita za tashahud utaziona katika sifa salati Sheikh al-Albani. Fa idha kanat as-salatu rak'atayn jalasa muftarishan, ikiwa swala ni rak'a mbili ataketi kikao cha iftirash. Iftirash ni kikao gani? Ni kile kikao ambacho utaweka mguu wa kushoto chini yako, uweke makadio yako juu ya mguu wa kushoto, kisha mguu wa kulia unafanya nini? Unyanyuka. Kama kana yajlisu baina sajidataini, kama ulivyokuwa kisujudu au kikaa katika kikao baina sajida mbili, vile vile ndio utakaa katika swala ya alfajiri ama swala za sunna rak'a mbili. Wakadhalika yajlisu fi tashahud al-awwal min ath-thulathiyya war-ruba'iyya, na hivyo ndivyo atakavyokaa katika tashahud ya kwanza katika swala ya rak'a tatu. War-ruba'iyya, na swala ya rak'a ngapi? 4. Swala ya rak'a 4. Hizi swala hizi tatu ni swala zaitu arubaiya, swala ambazo swali rak'a ngapi? 4. Kwenye kikao cha kwanza utakaa iftirash katika hizi swala. Wa kana idha qa'ada fi tashahudi wada'a kaffahu al-yumna ala fakhidhi al-yumna wa wada'a kaffahu al-yusra ala fakhidhi al-yusra, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa kwa ajili ya tashahud huweka kiganja chake cha mkono wa kulia juu ya paja la mkono wa kulia la mguu wa kulia, na kiganja chake cha mkono wa kushoto juu ya paja la mguu wa kushoto, paja la mguu wa kushoto. Wa kana yadhau hadda mirfaqihi al-ayman ala fakhidhi al-yumna, na ncha ya kisukusuku chake cha upande wa kulia alikuwa akikiweka katika nini? Katika paja lake la kulia. Wakana yakbidhu asabi'a kaffihi al-yumna, wakana yakbidhu asabi'a kaffihi al-yumna kullaha, na alikuwa akikusanya akivikunja vidole vya kiganja chake cha mkono wa kulia vyote vyote avikunja. Wayushiru bisababati ila al-qibla,
kidole cha shahada akakielekeza wapi? Qibla. Wayurmi bi basarihi ilaiha, kisha iwatupa macho yake kwenye kidole chake. Katika hali kama hii haangalii sehemu ya sujudi, yuangalia wapi? Kwenye kidole. Wa kana idha ashara bi usbu'ihi wadha'a ibhamahu ala usbu'ihi alwusta, na alikuwa kiishiria na kidole chake cha shahada huweka gumba lake likashikana likafunga mfano wa ringi na kidole chake cha katikati namna hii. Wataratan haliqu bihima halqatan, na wakati mwingine hufunga kabisa vyote hivyo pamoja akawacha kimoja peke yake. Wa kana idha rafa'a usbu'ahu yuharrikuha yad'u biha, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akinyosha kidole chake ukitikisa na kutikisa kidole namna hii, si juu chini juu chini hivi makosa hivi, si kutikisa hivi hivi, ni kunyanyua na kuweka chini sawa sawa, kutikisa ni kibaki pale pale kiwe cha tikisika pale pale mahali pake, sio chini juu chini juu, hisi tahrik, tahrik ni pale pale. Wa yaqulu, na alikuwa akisema, la hiya ashaddu ala shaitan min alhadid yani sababa, hiki kidole ni uzito kwa shaitan kuliko chuma, yani hiki kidole cha shahada, yani shaitan hapendi kumuona akifanya hivyo mwenye kuswali sababu cha sheria tauhid. Shaitan hapendi kukiona kidole hiki kiashiria wakati unaposwali. Na hapa pia kuna jambo la ili la kutikisa kidole, sio mwanzo ni mustahab, kwa wale wanaokwenda kwa kauli hiyo ni mustahab, na wako katika maulama wale waliokwenda katika kauli kuwa hadithi hii ni shadh, kama Sheikh Muqbil, na yuko katika wanafunzi wake aliandika kitabu kuhusu shudhudhi ya hadithi hii, na Sheikh Muqbil akafanya takdim. Katika muasirin Sheikh Al-Albani nasara hadha al-qawl, kadhalika Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, kuhusu kutikisa kidole. Wala hakuna mtu aliyesema kuwa asitikisa kidole swala yake isihi, wala hakuna mtu ambaye alimaliza swala akamlazimisha mtu kutikisa kidole. Hakuna mtu alisema hivi. Nasema hivi kwa sababu nishaona watu ambao nawaheshimu, watu wazima, mmoja akazungumza hivyo wakati mmoja, Allah yarhamu, Allah isamehu, akawazungumza mbele za watu wasema, hawa salafia jadida wasema usipotikisa kidole swala yako isihi. Kaambia, samani bwana, mimi mmoja wao, hebu niambie tunsema wapi hapo. Eh, anakuuliza tunsema, na huyu ni imamu wa msikiti eh? Mtu mzima ni imamu wa msikiti, khatibu wa Ijumaa alikuwa, wapi tunsema hivyo? Na yeye wajua vile tunavyoheshimiana, sijawahi kumkosea heshima alhamdulillah. Akanyamaza akasema, kweli ya, na mambo mengine watu wayasema tu, tuwayasema si kweli, hei wajua kama si kweli. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu hueneza jambo kama hili na si kweli, na kuna wengine wakafanya istihza, kama mmoja msanii azungumza kuhusu hili jambo e, ni wasanii wengine, si maduati, ni wasanii, wewe waonaje? Watu wakianza kufanya dawa tamthilia, kuna dawa tena, dawa ikageuzwa ikawa ni tamthilia, yani kama acting dawa hiyo, watafute magari makubwa makubwa, wavae mamiwani makubwa makubwa, kisha wa act hivi, kisha wazungumza, huyu nyamaza kama wale wengine. Hao wote vigoigoi hawa wasanii, na wala tasio ni uzito kusema ni wasanii, kwa sababu ni wasanii, mtu mwimbaji, wengine waimbaji, wengine hivyo, yani hawa si maduati, hawa ni wasanii. Sasa wewe kama utakasirika, kasirika, kama utapasuka, pasuka, lakini waitwa wasanii, si maduati. Hakuna dai afanye vituko kama hivi katika dawa. Dawa imekuwa ni mchezo, vichekesho, upuzi. Sallallahu alaihi afiatu salam, wallahu musta'an, sallallahu yahdiana wa iyyahum. Almuhim, asema kuhusu kutikisa kidole, wacha kidole, yeye ametumia neno chafu zaidi, siwezi kulitamka,
lakini asema hata kalio lako pia wewe tikisa, kwani kuna ubaya gani? Wacha kutikisa kidole, hata kalio lako pia tikisa tu, kwani kuna nini? Na ndivyo ilivyo siku zote, bid'a ni hamaka. Kuna wengine watakasirika, oh tukana watu, ah ndio mlivo. Tena wewe unayekasirika ndio mmoja wao anayekusudia. Wewe unayekasirika ukisikia maneno ndio ninayekukusudia haswa. Kwa mkiambiwa hili jambo la hitaji ilmu mwakasirika. Sasa wewe unkubali kuwa mjinga, tena wakasirika wewe ukiambiwa hii elimu hii hutaki. Yaani umekuwa kama punda apelekwa kwenye maji, ana kiu, kunwa hataki, atijeuri. Keti na ukaidi wako. Lakini wallahi watu wafanya istihza na sunna, na wengine wajinasibisha na da'wa, na wakija hapa kwetu masha Allah, masha Allah. Yaani jamhara. Masha Allah. Kwa nini? Kwa sababu sasa imegeuka kuwa da'wa imekuwa kama ni celebrities. Kama watu ni celebrities. Samahani maneno makali nimetumia, lakini wakati mwingine yaudhi roho. Yaani mtu watolewa katika ujinga, lakini una kakamaa katika ule ujinga na ukaidi uliokuwa nao. Sasa wewe hatuna la kukusaidia isipokuwa kukwambia jitizame, jiombe dua na utafute sababu za uongofu. Usizibe masikio yako ukakataa kusikia haki. Hao mnaowalaumu kila siku, na nawaambia tena, hao mnaowalaumu kila siku ndio watu wa ujinga. Wangeliwaacha nyinyi mngelichezewa. Mngelichezewa kweli kweli. Siku hizi watu waogopa. Zamani na sisi tukiwa wadogo, nakumbuka yani bidhati tis'inat 90s hivi, mwanzo mwanzo pale, ilikuwa kija maduati wakizungumza misikitini. Kila wakimaliza kuzungumza michango na wanaulimi wa visa hao, wakimaliza, kwa sababu watu hawajui dini, maskini waona vile visa ndio dini, basi la ilaha illa Allah, la ilaha, kwa tandikwa sujada pale, watu wabwaga kama una 20 maskini ndio fea yako wewe pia utaitoa hapa, maana umepigwa visa hapo vya sawa sawa. Watoa, kuna kaseti za uzwa pia pale, utanunua hata kama kaseti rekodiwa nusu Mombasa nusu Nairobi, hata ieleweki mada inazungumzwa pale nini, utanunua. Wakitoka pale wamebeba mrundu mzima wa pesa. Hebu waambieni sasa waje wafanye. Mpaka mahizbi pia wanaerevuka. Kwa nini? Walipoambiwa ah jamaa kuna matapeli, si dawa hii, huu ni utapeli huu. Sasa leo akisemaambia angalia kwa sharti eh. Hakuna kuomba hapa. Ah kishaambiwa hivyo basi amfungwa. Sasa Waislamu itakuwaje bwana? Waislamu ah huyo ni tapeli. Tapeli katika dawa, watu watumia dini katika kuiba. Wewe unataka kuishi si ukafanye kazi? Aqal shay bas kuwa mwalimu wa madrasa. Kuwa mwalimu wa madrasa, somesha. Umesomesha pale, wapata jasho lako alhamdulillah. Lakini la, wacha nitoe mawaidha hapa, ni wape watu visa, wakishapata visa watafanya nini? Watatoa tuongeza. Baada ya hapa nitawaambia tu kuna gari linaharibika. Nahitaji engine jamani Waislamu, bila hiyo hatuwezi kufanya da'wa. Sisi biamwali kumwanfusiku. Hivyo ndio ninavyokwenda. Sallallahu alaihi wasallam. Turudini hapa. Umetutoa lakini lazima kidogo tupige sindano kisha tuendelee. Tuendelee mbele. Shughulisha sana. Qala thumma kana sallallahu alaihi wasallam yaqra'u fi kulli rak'atayn at-tahiyyat. Katika kila rak'a mbili alikuwa akisoma tashahudi la tahiyyat. Wa kana yusalli ala nafsihi fi tashahudi al-awwal wa ghayrihi. Na alikuwa akijiswalia nafsi yake. Mtu anaweza kuuliza, na Mtume sallam alikuwa akimswalia Mtume sallam? Eh naam, alikuwa akijiswalia nafsi yake. Allahumma salli ala Muhammad, yeye pia akijiswalia alayhi salatu wassalam. Katika tashahudi ya kwanza na nyinginezo. Wa shar'a dhalika li ummatihi. Na hili jambo akaliamrisha kwa umma wake. صيغ الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم سبعة نصيغة نمنا زكم صلى الله عليه وسلم زكو سبعة وتزيون في كتك صفة الصلاة جزا الله خيرا الشيخ الألباني رحمه الله تعالى أمي زكو ساني إذي نقفني سهالي منفوز وزكو عند وكتشوتة وكزيون فلندان. وكان يستعيد من أربع قبل الدعاء نالك وكجدين لنا الله كتوكنا نمام بمنه
kutokamana na mambo manne kabla ya dua. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabr wa min fitrati al-mahya wal-mamat wa min sharri fitnati al-masih ad-dajjal. Ama manne mwanzo akiyatanguliza baada ya tashahud, baada ya kumswalia mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa kana sallallahu alayhi wasallam yad'u fi salatihi bi ad'iyatin mutanawwi'a taratan bi hadha wa taratan bi hadha wa 'adaduha 'ashara. Na alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam eva kufia ivali mkononi baba ivali wa kichwani, wakaidi sana jambo hilo. Allahu musta'an. Sasa nikikuona kichwa kiko wazi mwanafunzi, nitakupaga ugoto. Jeri za zamani zile za majengo, ngoto ko ndio itakuwa jeza yako. Kwa nikikuona tena utakuja hapa mbele, nitakupiga ngoto, wakati wenzako wote wamevaa kofia. Yaani wewe waja nao kisha uitia mkononi, kofia vale mkononi na vale kichwani, kwa nitakusaidia kukumbusha. Na mimi napiga ngoto nzuri, ngoje utawaambia wenzako. Na tayy Allah yahdiki ya sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiomba kwa dua aina mbali mbali, mara hii na mara nyingine hii, na idadi yake ni ngapi? 10 zilizothubutu kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ingawa mtu ana ruhusa ya kuomba anachokitaka kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, thumma yad'u ba'da dhalika bima sha'a. Kwa hiyo kama kuna tatizo lolote lako, kama kuna jambo lolote walihitaji, omba, muombe Allah subhanahu wa ta'ala atakupa. Thumma kana sallallahu alayhi wasallam yusallimu an yaminihi, alikuwa akitoa salamu upande wake wa kulia, assalamu alaykum wa rahmatullah hatta yura bayadhu khaddihi, mpaka akionekana weupe wa shavu lake, bi maana akigeuza kichwa kabisa. Wa an yasarihi kadhalika hatta yura bayadhu khaddihi, na pia upande wake wa kushoto mpaka akionekana weupe wa shavu lake. Wakana ahyana yazidu fi taslimati alula wa barakatuhu, wakati mwingine katika taslima ya kwanza akiongeza assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wakana sallallahu alayhi wasallam ahyana yaktafi bi taslimati alwahida an yaminihi, na wakati mwingine akitosheleka na salamu moja upande wake wa kulia, tilqa'a wajhihi, upande wa mbele ya uso wake, akisema nini? Assalamu alaykum. Yamilu ila shiqi al-aymani qalilan, aelekea katika ubavu wake wa kulia kidogo, asema assalamu alaykum, kisha swala imeishia hapo. Hii pia alifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hii risala ni mulakhas wa kitabu sifat salati an-nabi sallallahu alayhi wasallam li Sheikh al-Albani rahimahullahu ta'ala. Yaqulu shaykhuna Ahmad hafidhahullah, فهو كتاب فريد في بابه. كتاب صفة الصلاة ni cha pekee katika mlango ule. قال غزير بفوائده الفقهية والحديثية, kuna faida nyingi sana ndani yake za hadith na fiqh. ألفه في الخامسة والثلاثين من عمره. سبحان الله, الشيخ الألباني ameandika kitabu akiwa na umri wa miaka 35, kijana mdogo ameandika sifa za sala, na asili yake yataka ufahamu ni mujallad ngapi? Tatu. Mujallad tatu. Kisha akafanya talkhis ya pili katika mujallad moja mdogo, kisha akafanya talkhis zaidi, kwa sababu pengine labda mtu aweza kuona uzito kusoma kile, akakiweka katika kirisala kidogo, ikawa ni talkhis ya ile aliyefanya talkhis يا أصل يا كتاب. الله أكبر. المهم مصدر الجزيتاج هو الشيخ الألباني أمتوه نكتونغا شو كتابه نمية موجة سبين نبيلي, يعني أمتونغا كلي كتابه كوكوبيتي كتابه مية موجة سبين نبيلي. كيش عندو كتوصف الصلاة الشيخ الألباني رحمه الله تعالى, أسأل الله أن يرحمه. هابا ديو مشو wa risala yetu hii, na hii risala Sheikh hafidhahullah aliandika mwaka 1429, ni kabla miaka 11 kutoka leo, miaka 11 iliyopita, wakati ule akiwa yufundisha bado halaqat.
na sasa hivi ambaye hamjui Sheikh Ahmed nenda kaswali Masjid Aisha Jumaa baada ya Jumaa huwa na kadima yotoa nenda pale utamuona inshallah. Ma kuna watu wako hapa hawamjui kwa sababu halaka zake zilisimama miaka mingi sana. Sallallahu alayhi wasallam. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.